Mpige kelele ndo nishi nao nile. Mimi sijui mbunge wala president wala gavana. Mtu kama mimi na kupitia TikTok. Ati wataka kuja kuweka tax. Why? Mumeshindwa kumaliza vitu na miadarati Kenya, miadarati iko hivi. Corruption kibao. Mnachukua paka pesa za Wakenya mnakwenda nazo nchi za nje kwenda kufanya mambo ambayo haeleweki. Mohamed Ali, sisi tunakufuatia tu salamu. Leo ilikuwa ni salamu kwako wewe Mohamed Ali. Kwamba mbona haukupiga kura? Mbona hauzungumzi? Wajua wewe ndio yule ambaye ilikuwa ni jichopevu. Yale yanayojiri yanayotokea miswada ya kutuumiza. Sahi ya usemi. Ai! Simba umenyeshewa. Simba umekuwa paka. Nenda ukapige kura. Kaeze kujua wewe unasimama wapi. Sisi ni vijana wako wa Mombasa, sisi ni vijana wa Nyali. Piga kura tukuelewe brother. Piga kura bro. Kuwe na jua, kuwe na mvua, tutatoka kama vijana na kesho tunataka kusikia sauti yako. Sana sana wewe Mohamed Ali. Umekuwa vocal. Hii umenyamaza. We will hold you accountable. On this one, it's either you say no or you say no. It's either you say no or you say no. Hakuna in between. Mambo ni mawili, si matatu. No, mambo ni mangapi? Mawili. No ama? No. No ama? No. No ama? No. People power. Power. People.